Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulionayo hili ya kutoka Umoja wa Mataifa, ushiriki wa Tanzania kwa miaka 9 katika bodi ya ukaguzi na uangalizi wa hesabu za Umoja wa Mataifa wafikia tamati. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa nchi hiyo wafunga safari mpaka makao makuu ya UN. Kuna nini? Na leo katika mashinani tunabisha hodi Kenya kwa mkulima mwenye ulemavu Alex Kiheru, anayetumia ujuzi wa IT kuendeleza kilimo chake. Kwa hayo na mengine mengi, karibu. Ni Jumatano ya tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote katika mada kwa kina, ambayo leo utamsikia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania, ambaye yupo hapa jijini New York, Marekani. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha. Habari kwa ufupi. Kamishna mkuu wa haki za binadamu Michelle Bachelet amesema kutokuwepo kwa usawa wa chanjo ya COVID-19 si haki na ni kinyume na maadili. Akizungumza hii leo kwenye semina maalum mjini Geneva, Uswisi, inayoangalia changamoto, maendeleo na fursa za chanjo ya COVID-19, amesisitiza kuwa hakuna aliye salama hadi pale kila mtu atakapokuwa salama, na kukosekana kwa usawa wa fursa ya chanjo kwa watu wote hivi sasa kunaongeza muda kuendelea kwa janga la COVID-19. Amehimiza kuwa janga hili ni mgogoro wa kimataifa na linahitaji mshikamano na hatua za kimataifa. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa ombi la dola bilioni 9.4 za dharura ili kuwafikia zaidi ya watu milioni 372, wakiwemo watoto milioni 177. Kwa mujibu wa shirika hilo, fedha hizo zitatumika kuwasaidia wale walioathirika na mgogoro wa kibinadamu, ikiwemo vita, mabadiliko ya tabia nchi na janga la COVID-19 kote duniani. Na watu wenye asili ya Afrika wanakabiliwa na ubaguzi wa kimfumo unaofanana nchini Ureno, licha ya kuwa wanaishi katika mazingira tofauti, wamesema wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa baada ya kukamilisha ziara yao nchini humo. Akizungumza kwa niaba ya wenzie katika taarifa yao ya pamoja iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, mkuu wa kikosi kazi cha wataalamu wa haki za binadamu kuhusu watu wenye asili ya Afrika, Dominique Day, amesema utambulisho wa Ureno unaendelea kuenishwa na ukoloni wake wa zamani, biashara ya utumwa na usafirishaji haramu wa watu wa Afrika, na juhudi za kuleta usawa wa rangi bado hazijakabiliana na umuhimu wa mazungumzo ya kina ya utambulisho wa Ureno. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutaelekea mashinani nchini Kenya. Tafadhali baki nami. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is at a cross. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org /sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasawa mada kwa kina. Kwa miaka 9 Tanzania imeshiriki shughuli za ukaguzi wa fedha za Umoja wa Mataifa, ikiwa mjumbe wa bodi ya ukaguzi, na kupitia jukumu hilo wameweza kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali duniani, na sasa jukumu hilo limefikia tamati. Tujiunge na mwenzangu Lea Mushi ambaye amefanya mahojiano na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania, CAG Charles Kichere. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania, Bwana Charles Kichere, amekuwepo hapa katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kwa muda wa siku 2 wakiendelea na vikao. Nimekutana naye na kuketi naye chini kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Mheshimiwa CAG, karibu sana katika Umoja wa Mataifa. Labda ungeanza kutuambia kifupi nini hasa kimekuleta katika Umoja wa Mataifa. Kilichotuleta hapa ni kuhudhuria mkutano wa 61
wa jopo la ukaguzi wa taasisi za wa Umoja Mataifa na taasisi zake. Kama mtakumbuka, mwaka 2012 Tanzania iliingia kama mkaguzi wa Umoja wa Mataifa na taasisi zake. Ndio mwaka huu tunaondoka sasa kwenye jopo la wakaguzi wa Umoja Mataifa, kwa maana ya miaka sita tukiwa ni wakaguzi kwa kwenye bodi ya ukaguzi na kwenye jopo la wakaguzi, miaka mitatu tumekuwa kwenye jopo la wakaguzi, kwa maana panel of auditors. Tulikuwa kwenye United Nations Board of Auditors, tumetoka sasa tumekuwa kwenye panel ya auditors, ambapo sasa leo tumetoka rasmi na nimeshatoa hotuba yangu ya kuaga wenzangu. Nashukuru sana CAG. Kwa hiyo kwa miaka tisa kwa ujumla, ipi tathmini yenu hasa katika kazi zenu mlizofanya? Tathmini yangu nadhani kuwepo katika chombo hiki cha Umoja wa Mataifa kimetusaidia kama nchi kuelewa nini kinafanyika na kuongeza ujuzi wetu katika mambo ya ukaguzi. Na Tanzania imechangia katika nafasi hiyo kwa kutoa ushauri mbalimbali. Kama nitakwambia, tumekagua maeneo mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Kwa mfano, tumekagua hizo na itamisheni za ulinzi na usalama mbalimbali. Lebanoni, tumekuwa Somalia, tumekuwa UNESCO ya Kongo, tumekagua Bay. Tumetoa mchango wetu mkubwa sana katika eneo hilo. Lakini pia tumevuna ujuzi mkubwa sana kutoka huko. Kwa hiyo ujuzi baadaye unapeleka nyumbani sasa. Kwa hiyo wewe unapeleka nini sasa unaondoka nacho? Nini kutokea Umoja? Kwa sababu kweli kutoka Umoja wa Mataifa tunaondoka na vitu vingi sana. Vitu vingi ambavyo vimetusaidia sisi. Umoja wa Mataifa ukiangalia hawa wenzetu wako advance kidogo kwenye masuala ya mifumo. Masuala mengi, ukaguzi wa kukagua mifumo, kukagua hayo mashirika, mifumo yao kweli iko juu sana. Kwa hiyo na sisi tumejifunza sana kukagua mambo ya mifumo hasa. Kwa hiyo kuna utaalamu, tumejenga utaalamu mkubwa sana kwa mifumo, pia kukagua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba imetusaidia sana kuingia uwezo vijana wetu katika kukagua maeneo mbalimbali. Na nyumbani tunaenda kukagua sasa, tunakagua vizuri kwa sababu wameshakagua na ishafanya hiyo. Na nyumbani sasa tunaendelea ukaguzi wetu na imarika kwa jinsi ambavyo tumejifunza kutoka maeneo ya wenzetu. Kuna changamoto zozote ambazo mlikutana nazo na kama zipo mlizitatuaje? Kwa kweli kukagua Umoja wa Mataifa kuna changamoto nyingi. Kwa mfano sisi, changamoto ya kwanza unakagua Tanzania, kwa maana tuna matakwa yetu ya kikatiba, kwanza lazima tukague Tanzania, tukague kwa maana mahakama, tukague serikali na bunge na mashirika ya umma yake. So kuta vijana wetu, yani numbers, yani ya idadi yetu ni kidogo. Kwa inabidi ubalance kukagua Umoja wa Mataifa na kukagua nyumbani kutoa report. Kwa tulijitahidi sana kubalance ya mambo na tukafanikiwa, lakini tumeweza kukagua huku na kukagua nyumbani, na wote tumekuwa tukitoa taarifa kwa makina kwa wakati. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza vijana wangu kwa sababu wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatimiza majukumu ya nyumbani, tunatimiza na majukumu ya Umoja wa Mataifa bila kuangusha sehemu yoyote. Vijana wangu wamejitahidi. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni kujenga uwezo kwa vijana wetu. Ilibidi tujenge uwezo mkubwa sana kwa vijana wetu. Lakini niwaambie kwamba ukaguzi wa Umoja wa Mataifa unagharimiwa na Umoja wa Mataifa wenyewe. Kwa hiyo tumetumia hizo resources ambazo tunapata kuwajengea uwezo vijana wetu. Vijana wetu wako vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto za uwezo mwanzo, lakini tumeujenga, umekuwa vizuri. Lakini tatu ni ukaguzi wenyewe. Ukaguzi wa Umoja wa Mataifa unaenda nchi mbalimbali. Kwa mfano, nimesema awali kwamba tunakagua hizi mission za ulinzi na usalama, za amani duniani. Unaenda Afghanistan. Afghanistan ukienda pale, vijana inabidi walale kwenye makambi yale ya majeshi ya Umoja wa Mataifa. Wanaenda kukagua huku, wanalindwa. Unaenda Somalia, unaenda Lebanon. Unaona changamoto hizo. Kwa hiyo unakutana changamoto nyingi. Lakini pamoja na hayo yote, Umoja wa Mataifa kwa kutusaidia vijana wetu wakawa nalindwa vizuri. Kwa hiyo ni changamoto hizo, lakini tumekabiliana nazo mpaka mwisho tumetoka.
tukiwa jina letu wa nchi yetu limekuwa ni jina zuri sana kwa kazi hiyo nzuri mlofanya na vijana wako. Naweza mkarudi tena kwenye bodi kwa hiyo miaka 6? Bodi tunaweza tukarudi. Utaratibu ni kwamba ukishamaliza miaka yako 6 unaondoka. Lakini ukiondoka ukatazi kurudi tena. Kuna mifano wenzetu China walitoka wamerudi. Kwa hiyo tunataka kufanya sisi tunakuwa tutaomba hizi kazi tena baada kwa tumetoka tutaziomba na Mungu akitujalia tunaweza tukarudi. Na niseme jambo moja kwamba anachaguliwa kwenye ukaguzi sio CAG kama kichere au nani. Lakini anayechaguliwa ni nchi. Kwa hii nataka na nchi na yenyewe jiposition kuona zina nafasi kitoka tukiziomba na nchi saidie. Nafasi kubwa sana kusaidia kwa maana wenzetu balozi wa UN hapa lakini na nyumbani pia. Na nimeshawasiliana nao, tunaongea na balozi, tunaona jinsi ambavyo tunaweza kufanya kwa sababu tumeshapata uzoefu. Na wenzangu nimeomba kwamba tukiomba basi sisi chakua wenzao sasa. Tuko ndani, tuchangia mna ndani. Kwa tukiomba pia wasisite kutusaidia ili tuweze kurudi. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunaweza tukarudi baada ya tumemaliza muda wetu. Lakini labda niseme pia nisisahau niwashukuru watangulizi wangu mzee Uto ambaye yeye ndiye aliwezesha Tanzania akiwa pale CAG ndiye aliwezesha Tanzania kuingia Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza. Mwaka 2012 amefanya kazi nzuri, akatoka akamwachia Professor Asadi, akafanya kazi nzuri, alikuwa ni mwenyekiti wa hii panel mwaka 2016 na 17 ametoka na mimi nikaingia pale. Lakini hao wenzangu kusema kweli walijenga misingi mizuri. Mzee Uto akajenga msingi mzuri kabisa kabisa kwa tumewahi kuingia. Sasa tunaona tunapata nafasi za kuitangaza nchi yetu katika eneo la ukaguzi. Tunaenda kukagua maeneo mbalimbali baada ya kuwa tumekagua Umoja wa Mataifa. Pongezi kwa Tanzania kwa utumishi wao wa miaka 9 katika Umoja wa Mataifa. Bila shaka vijana walioongeza ujuzi watautumia vema katika nchi yao. Na sasa ni mashinani kutana na mkulima mwenye ulemavu Alex Kiheru ambaye aliachana na kazi ya kuajiriwa aliyoisomea IT na kugeukia kilimo akiamini kwamba jembe halimtupi mkulima. Initially people thought that disability. Mwanzoni watu walifikiri ulemavu ni laana, lakini nimeweza kubadili mtazamo wa jamii. Baba yangu alikuwa akiniambia nifanye kazi ya kilimo, lakini mimi sikutaka. Ndio maana nikasomea masuala ya IT. Nilitaka kufanya masuala ya teknolojia. Lakini sasa elimu yangu ya IT inanisaidia sana katika kilimo kwa sababu najifunza kupitia mtandao na uza mazao yangu. Teknolojia imebadilisha alichokuwa kifanya baba yangu na ninaweza kubadili kilimo. Chochote ninachozalisha hapa ninaweza kuuza mtandaoni. Badala ya kubeba na kupeleka mboga zangu sokoni, watu wanakuja kuchukua nyumbani. Natumia vyema fursa ya kuwa karibu na Nairobi kwa sababu watu wengi wa Nairobi wanalishwa na eneo hili. Biashara ya kilimo pia ni ajira. Ukifanya vyema katika biashara ya kilimo, unaweza kupata chochote utakacho. Shukrani sana Alex na kila la heri. Bila shaka penye nia pana njia siku zote. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hii leo hadi kesho. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org mkwaju SW kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu kwa jina la Habari za UN, na jina hilo hilo ndilo tunalolitumia katika ukurasa wetu wa Twitter, Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.